jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, napenda Mungu Baba, na ushirika wa Roho Mtakatifu vive nanyi nyote. Wapendwa wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo. In today's gospel, Jesus is giving us the hope that the Holy Spirit is coming, and the Holy Spirit will enlighten us and give us the courage to proceed in our life. So as we see in the first reading, they are praying. Out of prayer, they get the fruit. So let us also pray that we may receive the Holy Spirit and we may continue in our life with the presence of God courageously. Ndugu zangu, tutete dhambi zetu, tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Ee Mungu mwenye huruma, utujalie kila wakati tusione baraka zileitwazo na sikukuu ya Pasaka. Naomba hayo kwa njia ya wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. A reading from the Acts of the Apostles. In those days, at that time, a reading from the Acts of the Apostles. Setting sail from Troas, we made a direct voyage
to Samothrace, and the following day to Neapolis, and from there to Philippi, which is the leading city of the district of Macedonia and a Roman colony. We remained in this city some days, and on the Sabbath day we went outside the gate to the riverside, where we supposed there was a place of prayer, and we sat down and spoke to the women who had come together. One who heard us was a woman named Lydia from the city of Thyatira, a seller of purple goods, who was a worshipper of God. The Lord opened her heart to listen to what was said by Paul. And when she was baptized with her household, she begged us, saying, "If you have been faithful to the Lord, come to my house and stay." And she prevailed upon us. The word of the Lord. Responsorial Psalm. The response is, the Lord takes delight in his people. The Lord takes delight in his people. The Lord takes delight in his people. Sing a new song to the Lord. His praise in the assembly of the faithful. Let Israel rejoice in its Maker. Let Zion's children exult in their King. The Lord has delight in his people. Let them praise his name with dancing and make music with timbrel and for the Lord has delight in his people. He crowns the poor with salvation. The Lord has delight in his people. Let the faithful exult in glory and rejoice as they take their rest. Let the praise of God be in their mouths. This is an faithful. Gospel acclamation. The Spirit of truth will bear witness to me, says the Lord, and you also are witnesses. Alleluia. Alleluia. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, Lord. At that time, Jesus said to his disciples, "When the counselor comes,
when I shall send you from the Father, even the Spirit of truth, who proceeds from the Father, he will bear witness to me. And you also are witnesses, because you have been with me from the beginning. I have said all this to you to keep you from falling away. They will put you out of the synagogues. Indeed, the hour is coming when whoever kills you will think he is offering service to God. And they will do this because they have not known the Father nor me. But I have said these things to you, that when their hour comes, you may remember that I told you of them. The Gospel of the Lord. In today's Gospel, Jesus is giving us the courage. The courage is that though sometime in our life the things may go beyond our limit, or things may go differently from what we are thinking or what we have intended to do it. So in that time, Jesus is telling, be courageous. The counselor is coming, and when the counselor comes, we know that it is Father and the Son and Holy Spirit, three are there. So to come out of the struggles we have, the first reading is the way forward, how to come out. And we also see in the first reading, Saint Paul and their companions, they are looking for a place to pray. When they pray, then we see there is a result, and the people are ready to baptize, and the things are changing. So in our life also, first you have strong faith in God, and that faith should lead us to have a strong courage in our life, and then, and for that we need to pray, so that through prayer we may be strengthened more and more in our life. So my dear brothers and sisters in Jesus Christ, let us have strong faith in God, and let us also be courageous that God is with us. Tum Spesu Christo. Thank you.
So alinoge ni sadaka yangu na yenu. Kubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Le Bwana, tunakuomba upoke dhabihu za kanisa lako lililofanya sambwe, na kama ulivyonifanya nifurahi sana sasa, mlijalie pia furaha ya milele. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inuyeni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na kake tukutukuze kila wakati ye Bwana, lakini hasa wakati huu kwa sambwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristo Paska wetu ametolewa sadaka. Yeye alipotoa mwili wake kwa sadaka, alikamilisha kafara za zamani kwa sadaka ya kwende msalabani. Naye anapojitoa kwako kwa ajili ya wokovu wetu, yeye mwenyewe anajifanya kuwa kuhani, altare na mwanakondoo. Na kwa sababu hiyo watu wote wanatukuza siku ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani, na malaika wote wa mbinguni anaimba wimbo wa kukutukuza wakisema bila mwisho: Takatifu, takatifu, takatifu Bwana Mungu. Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi usitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na kuwapa wafuasi wake akisema: twayeni mle wote, huu ndio mwili wangu
utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twayeni nyi wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, litakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo, ye Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake Mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia kusimama mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jambo moja, sisi tunashiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lote duniani, kamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na Askofu wetu Martin na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la kufufuka. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwa nuru ya uso wako. Tunakuomba utumie sisi sote ili tuwasaidi kushiriki uzima milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mtume mwenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote, daima na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe mkate wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe mabaya. Ee Bwana, tunakuomba utupoe katika mambo yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuvushe daima na dhambi kwa huruma yako, usibadilishwe na jambo lolote, tungoje kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, niwaambia mtume wako, nawaacheni amani, nawapeni amani yako.
tutazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako ulijali amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Bwana Yesu nakutawadha daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Uliye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri ya walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
to give them the riches of their church. We pray that the same Holy Spirit may enlighten our minds to also see the beauty of their church and come to embrace our teachings. Lord, you instituted the sacraments to heal all aspects of our life in your church. Help us to understand that the sacraments are those outward signs of inward grace instituted by you, through which we receive blessings in our souls. Through baptism, may we come to know that you wash away our original sin. Through the Eucharist, that you receive your body and blood. Through confirmation, that we become true soldiers of your church. Through penance, that you reconcile us to yourself. Through anointing of the sick, that you heal our bodily infirmities and strengthen our souls. Through holy orders, that you choose from amongst us those who serve at your altar. And through matrimony, that you bless our marital unions and sanctify our homes. Help us to remember that we are always in communion with the angels, the saints, our blessed mother, and all our departed brothers and sisters. Lord, may these teachings of your church and our reception of the sacraments increase our faith in you. Bring healing to our souls, multiply our number, bring peace and unity to our community, give us the zeal for parish activities, strengthen our juniors and zones, give us the strength to serve one another, and make us to always say, I am proud to be a Catholic, and truly I love my faith. Through Christ our Lord. Amen. Holy Family, pray for us. Holy Family, pray for us. Holy Family, pray for us. To all them, Ye Bwana, tunakuomba, tuangalie kwa wema sisi taifa lako. Tujalie tufufuke na mwili mtukufu sisi ambao umependa kutufanya wapya kwa mafumbo haya ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nendeni na amani. Tunashukuru Mungu.